miaka mitano ijayo takuwa na na kibao ndoto zangu ziko hai kali tuku na mtegemea Mungu aliye hai Mungu aliye ndani Mungu aliye juu ya ufahamu Mungu aliye ndani yangu yeye ni chanzo cha imani naamini hapa yangu ni kuwa waziri mkuu niko na pigana mimi kitabu siku juu niyapata vitu na ujima ujema vitu pale mambo ya kibana Bwana Yesu unikuse hiki kia rahisi lakini mwisho tani uko mbinguni hakuna mata na pili kisi kuma ine nangu niko kwa mbuba mbitu na nchi yeye aliye tukenda na kujanda na shikati hey! Ya ni kwa mtu wa kipofu na salamu nani atawandika